spoke with me yesterday about the judgment of God Almighty. Lakini Bwana alizungumza nami hapo jana kuhusu hukumu ya Mungu mkuu mwenyezi. Coming to the USA. Inayokuja kwa majimbo ya umoja ya Marekani. And I came live yesterday. Nami nilikuja moja kwa moja hewani jana. And I see now the Lord touch the Capitol Hill. Nami ninaona sasa Bwana akiguza Capitol Hill. With an earthquake. Na tetemeko la ardhi. And in that dream. Na katika ndoto hiyo. The Lord asked me to turn my face and face the USA. Bwana aliniuliza nigeuze uso wangu na kuangalia Marekani. The United States of America. Majimbo ya umoja ya Marekani. And when I did so in the dream. Na nilipofanya hivyo katika ndoto. And faced them. Na kuangalia. The Lord made me face Washington D.C. Bwana alinisababisha niangalie Washington D.C. Which is their capital city. Ambao ndiyo makao yao makuu. And at that time. Na katika wakati huo. He asked me to command them to repent. Akaniamrisha niwaagize watubu. And when they did not repent in that dream. Na wakati ambapo hawakutubu katika ndoto hiyo. Then he made me know. Halafu akanisababisha nijue. That the turning of my face to face the USA. Ya kwamba kugeuza kwa uso wangu kuangalia Marekani. Is the same way he turned his face and faced Sodom and Gomorrah. Ni kama vile alivyogeuza uso wake na kuangalia Sodoma na Gomora. And so when the Lord turned my face to focus on Washington D.C. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana aligeuza uso wangu kuangalia Washington D.C. Then a massive earthquake struck them. Halafu tetemeko kubwa kabisa la ardhi likawagonga. At the words of my tongue. Kwa maneno ya ulimi wangu. And the pointing of my finger. Na kukonyeza kwa kidole changu. My left prophetic finger. Kidole changu cha kushoto cha kiunabii. And this time I see that the earthquake has demolished the dome of the Capitol Hill. Na mara hii ninaona ya kwamba tetemeko la ardhi limepasua mduara wa Capitol Hill. On my right hand side. Katika upande wangu wa mkono wa kulia. So the earthquake struck the US. Hivyo basi tetemeko la ardhi liligonga Marekani. When they refused to repent at my words. Walipokataa kutubu kwa maneno yangu. And the Lord turned my face to face Washington DC. Naye Bwana akageuza uso wangu kuangalia Washington DC. District of Columbia. District of Columbia. And struck them with an earthquake at my words. Na kuwapiga na tetemeko la ardhi kwa maneno yangu. The Lord has said this word. Bwana amenena neno hili. The Lord has said this word. Bwana amenena neno hili. Remember, it has been a non-stop, relentless conversation. Kumbukeni yamekuwa mazungumzo ya mfululizo yasiyokoma. He has spoken about judging the USA now consistently for a few days now. Amezungumza kuhusiana na kuhukumu Marekani sasa kwa mfululizo kwa siku kadhaa sasa. The first time. Mara ya kwanza. In that dream. Katika ndoto hiyo. Again the Lord turned my face towards the USA. Tena Bwana aligeuza uso wangu kuangalia USA. And commanded them to repent. Na kuamrisha watubu. And turn away from homosexuality. Na wageuke kutoka kwa ushoga. That has been legalized in that country. Ambayo imekubalika kisheria katika hilo taifa. And also to repent and turn away from the abortions that have been legalized in that nation. Na pia watubu na kugeuza kutoka katika kuavya mimba ambako kumekubalika kisheria kwenye hilo taifa. And so there is a lot of abortions. Thousands of babies are dying per day. Hivyo basi kuna kuavya mingi kwingi kabisa ambapo watoto wengi kabisa maelfu wanakufa kila siku. Thousands of lives are being lost per day. Maisha maelfu ya maelfu yanapotezwa kila siku. And their blood is crying out to Jehovah. Nayo damu yao inalilia Jehovah. And so the Lord has asked them to repent from homosexuality and abortions. Na hivyo basi Bwana amewauliza wapate kutubu dhidi ya ushoga na kuavya mimba. And also to repent from the churches that are false in the USA preaching the gospel of prosperity. Na pia wapate kutubu katika makanisa ambayo ni ya uongo ambayo wanahubiri injili ya ufanisi kule Marekani. The fallen church you see in the USA has been commanded to repent. Makanisa yaliyoanguka mnayoona kule Marekani yameamrishwa yatubu. The church you see all over your global Christian TV. Kanisa ambalo mnaona katika kote kote katika runinga zenu za Kikristo kote kote duniani. They are not preparing the way for the coming of the Savior, the Messiah. Hawaandai njia kwa ajili ya kuja kwa Mwokozi Masia.
And so the Lord has now caught up with them. Hivyo basi sasa Bwana amekutana nao. The church in the USA, where there are many, many, in that country, there are many false prophets, false apostles, false teachers, false gospel. Kanisa katika Marekani, ambapo katika hilo taifa, kuna wengi wengi kabisa manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, injili ya uongo. The gospel of prosperity. Injili ya ufanisi. The prosperity Christians. Wa Kristo wa ufanisi. Prosperity churches. Makanisa za ufanisi. Lacking in holiness. Amba hazina utakatifu. And comfortable in sin. Na wamestareheka katika dhambi. God Almighty has now commanded repentance. Mungu mkuu mwenyezi sasa ameamrisha toba. That the church in the USA must now repent. Ya kwamba kanisa katika Marekani lazima sasa watubu. And so the first time. Hivyo basi mara ya kwanza. When they failed to repent in that dream. Walipokosa kutubu katika hiyo ndoto. Then the Lord caused me to turn my face to the USA. Kisha Bwana akanisababisha kugeuza uso wangu kuelekea kwa Marekani. And struck them with an earthquake. Na kuwapiga na tetemeko la ardhi. And I saw the Washington Monument collapse and break into pieces, fall on this side. On my left, like this. Nani kaona mnara, as I was looking at it. Nani kaona mnara wa Washington ukaanguka upande wangu wa kushoto na ukavunjika vunjika katika vipande namna hii. Nilipokuwa ninaitazama namna hii. As I stood there looking at that monument, the Washington Monument, their national monument, collapsed on my left and broke into pieces. Niliposimama pale nikiangalia ule mnara wao wa kitaifa wa Washington, huo mnara uliporomoka na kuvunjika katika vipande vipande. Then the second time, halafu mara ya pili, that he again in the dream, ambapo tena katika ndoto, the Lord Almighty, Bwana Mungu mkuu mwenyezi, Jehovah Yahweh, Jehovah Yahweh, the terrible God of Israel, Mungu wa kutisha wa Israeli, again he asked me to turn my face to face the USA. Tena aliniuliza nigeuze uso wangu kuelekea kwa Marekani. And then he turned my face and he brought it to face Washington DC. Halafu sasa akageuza uso wangu na akanileta kuangalia Washington DC. And then at that time, halafu kwa wakati huo, I was facing DC and seeing the National Cathedral. Nilikuwa ninaangalia DC halafu nilikuwa ninaona ile katedrali ya kitaifa. Then at my word, when they failed to repent, halafu kwa neno langu walipokosa kutubu, then the National Cathedral collapsed again. My right hand side is the one that collapsed first. Halafu tena lile katedrali la kitaifa likaporomoka. Tena upande wangu wa kulia ndio ambayo iliporomoka kwanza. And then yesterday, halafu jana, again he asked me to command the USA to repent and turn away from sin, and the church there to repent and begin preparing the way for the coming of the Messiah. Akaniagiza tena nikapate kuambia Marekani wakapate kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi, na kanisa huko wakapate kutubu na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masiya. And when they failed to, na wakati walipokosa kufanya hivyo, then he turned my face towards the USA. Halafu akageuza uso wangu kuangalia Marekani. And then as I turned to the USA, halafu nilipoangalia Marekani, then the Lord turned my face to Washington DC. Halafu Bwana akageuza uso wangu kuangalia Washington DC. Then I struck them with an earthquake. Halafu nikawapiga na tetemeko la ardhi. And I see the dome of the Capitol Hill, half of it collapsed, the right hand side of the dome. Nami ninaona mduara wa Capitol Hill nusu yake kuporomoka kabisa upande wa kulia wa hilo duara. And so the judgment of God Almighty, hivyo basi hukumu ya Mungu mkuu mwenyezi, is coming to the United States of America. Inakuja kwa majimbo ya umoja ya Marekani. God Almighty, Jehovah Yahweh, Mungu mkuu mwenyezi, Jehovah Yahweh, the terrible God of Israel, Mungu wa kutisha wa Israeli, he has right now commanded USA to repent. Sasa hivi ameamrisha Marekani watubu. And turn away from sin. Na kugeuka kutoka kwa dhambi. And prepare the way for the glorious coming of the Messiah. Na kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masiya. And right now, na sasa hivi, all the nations have been commanded to prepare the way for the coming of the Messiah. Mataifa yote yameamrishwa kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Masiya. But the Lord has turned his attention to the USA. Lakini Bwana amegeuza umakinifu wake kwa majimbo moja ya Marekani. Because of the fallen church over there. Kwa sababu ya kanisa lililoanguka huko. The church that is full of false prophets there. Kanisa ambalo limejaa kabisa manabii wa uongo huko. False apostles there, many of them. Mitume wa uongo huko wengi kabisa. The church that is in nudity, in sin.
Kanisa ambalo liko katika uchi, katika dhambi. The church that has embraced modernism. Kanisa ambalo limekumbatia usasa. The church that has failed to come to inquire of the Lord when the cloud of God has descended. Kanisa ambalo wamekosa kuja kuulizia kuhusiana na Bwana wakati ambapo Mungu na Mungu Baba amekuja. So right now. Hivyo basi sasa hivi. The Lord has commanded USA to repent. Bwana ameamrisha Marekani watubu. And if they don't repent, you will see the earthquake that will strike them. Na iwapo hawatatubu, mtaona tetemeko la ardhi ambalo litawagonga. This has been a relentless conversation. Na haya yamekuwa mazungumzo ya mfululizo. So the Lord, the judgment of God Almighty is coming to strike the USA. Kwa hivyo hukumu ya Mungu Mkuu Mwenyezi inakuja kupiga Marekani. And is going to bring down the Washington Monument. Naye anaenda kuporomosha lule mnara wa Washington. And is going to strike the National Cathedral where their top leaders, the president, they go to worship. Naye anaenda kugonga kabisa katedrali ya kitaifa ambapo viongozi wao mashuhuri, rais anaenda pale kuabudu. And then the earthquake will strike the Capitol Hill. Halafu tetemeko la ardhi litagonga Capitol Hill. If they don't repent and return to Jesus. Kama hawatatubu na kumrudia Yesu. The Lord has spoken this word. Bwana amenena neno hili. The Lord has spoken this word. Bwana amenena neno hili. And so if they don't repent. Hivyo iwapo hawatatubu. It will be terrible over there. Itakuwa ya kutisha kabisa huko. And the Lord is going to use this to introduce the prophets that were promised in the book of Malachi. Na Bwana anaenda kutumia hii kuwatambulisha manabii ambao walitambulizwa kwenye kitabu cha Malaki. That the nations may understand. Ya kwamba mataifa yapate kuelewa. That time is over. Ya kwamba wakati umekwisha. And the Messiah is coming. Na Masiya yuaja. And the nations must now prepare the way for the coming of the king. Na mataifa lazima sasa yapate kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa mfalme. The Lord has spoken this word. Bwana amenena neno hili. The Lord. Bwana. He has spoken this word. Amenena neno hili. And it shall be known. Nayo itajulikana. That the mouth of the Lord God he has spoken. Ya kwamba kinywa cha Bwana Mungu amenena.